Pole na msiba. Asante sana. Sana natamani kufahamu kwamba Lowassa ni mambo mengi aliyofanya enzi za uhai wake. Wewe lipi hasa limekusukuma mpaka leo umekuja kumwaga kutoka Dar es Salaam mwanangu? Kwanza mimi ni For You Movement, ambao ni timu Lowassa. Tumefanya kazi takriban kwa miaka 12. Lakini pia ni rafiki yetu paka kwenye mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo tuko hapa kumsupport yeye na kumpa heshima zake za mwisho kwa kuwa ni mtu mwema kwetu na sio kwetu, hasa kwa jamii nzima, sio tu kwa sisi Friend of Lowassa au kwa serikali, sehemu zote Lowassa alikuepo, ni mtu mwema kwa upande mwingine. Sasa kwa hiyo baada ya kuondoka, yani kuondoka kwa Lowassa, nimekuwa nipigwa kiasi gani kwa Friends of Lowassa? Kwa kweli tunapigwa kubwa sana, lakini pia tunashukuru serikali ya Samia kwa kuwa na sisi bega kwa bega, kuanzia mzee wetu akiugua mpaka kupumzisha, ametupa heshima kubwa. Sisi kama For You Movement tunamwahidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tutakuwa naye bega kwa bega kama tulivyokuwa kwa Lowassa. Naona umependeza lakini pole na msiba. Asante na shukuru. Sawa, ukiwa binti mdogo umeniambia umetokea Dodoma. Natamani nifahamu ni kipi hasa kimekusukuma wewe kutoka Dodoma kusumbuka kuja mpaka hapa Arusha kwa ajili ya kuja kumwaga Lowassa. Okay, asante sana kwa nafasi hii. Kwanza niweze kujitambulisha. Kwa majina mimi naitwa Grace Ona Chigongolo. Mimi ni mwakilishi wa vijana kutoka mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mjumbe wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma na wanawake na Samia 2024-2025. Sisi tunashukuru sana tumeweza kujitoa kufika kwa wingi katika msiba huu hapa Monduli kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu ambaye kila mtu ukimhoji atakupa story yake nzuri. Alikuwa ni mwanasiasa nguli, mtu ambaye hatuchoki kumuongelea. Kwa hiyo tumekuja kutoa heshima yetu ya mwisho. Sisi kama wakazi wa Dodoma tumepata nafasi nzuri sana na kubwa ya kuweza kushiriki msiba huu. Sawa, pole sana. Asante na shukuru.